ya wafanyibiashara mjini Nakuru imeshabikia hatua ya gavana wa kaunti hiyo Susan Kihika kufuatia uteuzi wa baadhi ya uongozi wake katika bodi ya mji huo, wakitaja kama yenye kuboresha maendeleo haswa katika sekta hiyo. Aidha, wafanyibiashara hao wamesema hatua hiyo ya gavana Kihika itaimarisha uchumi wa kaunti, sawia na kuondoa mgogoro wa muda mrefu baina ya serikali ya kaunti ya Nakuru na wafanyibiashara hao. Mimi kwa majina naitwa Mr. Nyoro. Mimi ndio mdogo wa Central Rift Matatu Owners Association. Hii tunaongea, chairman wetu ni one of the board, city board. Na tunamuombea apita hapo pengine. Kwa hivyo, nashukuru Madam Governor kwa vile alisema atapea muri kiti na sahi ako naye. Katika